Eternal Father, I offer you the body and the blood. Anamshukuru Mungu sana asubuhi ya leo, mpendwa msikilizaji na mtazamaji wangu asubuhi ya leo. Nashukuru Mungu kwa neema ambayo tumepata ili tusikilizane na tupatane kwa neno la Bwana ambayo Bwana anatupea asubuhi ya leo. Asante kwa kupata nafasi yako ili tupatane pamoja. Mimi ni mchungaji Leonard Omondi wa kanisa la God of Eternity Church ambayo iko hapa Nairobi Dandora Phase 4 nyuma ya Karea Supermarket. Nataka nilete neno la Mungu, neno ambayo Bwana analeta katika roho yangu asubuhi ya leo. Bwana amenituma niongee na wewe ya kwamba wewe uko na bahati nzuri. Wewe ambayo unanisikiza asubuhi ya leo uko na bahati nzuri. Naomba ya kwamba tuende katika andiko la Bwana katika kitabu cha Mwanzo 26 moja inasema hivi: baadaye palitokea njaa nchini humo, njaa tofauti na ile ya hapo awali wakati wa uhai wa Ibrahimu. Isaka akaenda Gerari kwa Abimeleki mfalme wa Filisti. Mwenyezi Mungu akamtokea Isaka akamwambia, usiende Misri, bali kaa katika inchi nitakayo kuambia. Kaa ugenini katika inchi hii, nami nitakuwa nawe na kubariki. Nitatimiza ahadi niliyowapa baba yako Ibrahimu, kwani nitakupa wewe na wazawa wako inchi hizo zote. Nitazidisha wazawa wako wewe kama nyota za binguni na kuwapa inchi hizo zote kutokana na mazao wako. Mataifa yote duniani watabarikiwa. Wacha turuke tuende 12. Turuke tuende 12 na 13 inasema: mwaka huo Isaka akapanda mbegu katika inchi ile, akavuna mara 100 zaidi, maana Mwenyezi Mungu alimbariki, naye akatajirika zaidi kupata mali zaidi, ikawa tajiri sana. Wacha pia tusome katika kitabu cha Isaya 3:10 inasema hivi: waambieni waadilifu jinsi walivyo na bahati, kwani watakula matunda ya matendo yao. Baba, katika jina la Yesu Kristo, jina iliyo juu ya majina zote, jina la ushindi, jina la baraka, jina la uweza, jina ambayo imeinuliwa juu ya majina zote, na kushukuru kwa sababu ya fursa na nafasi hii ambayo umenipea ili nilete neno lako kwa watu wako. Naomba neema, naomba kibali, naomba upendo, naomba hekima, naomba ya kwamba unifunike. Roho Mtakatifu, chukua shukani na unielekeze. Napoelekeza neno la Bwana na jishusha chini, wewe unapoinuka ndani yangu kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Katika jina la Yesu nimeomba. Amen. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wangu, asubuhi ya leo nashukuru Mungu sana kwa fursa nzuri ambayo Bwana amenipea pamoja na wewe. Asubuhi ya leo niko na ujumbe ambayo Bwana amenipea. Bwana wa majeshi amenituma nikuje kwako na neno lake. Sio na jambo lolote, neno lake, neno ambayo utakaposikia, neno ambayo utakapoamini, neno ambayo utakapoamini na kuweka katika matendo, basi utaona uweza wa Bwana. Leo hii na wiki hii na wakati kama huu, Bwana wa majeshi ambao amenituma ameniambia ni kuambia kwamba wewe ni mwenye bahati sana. Wewe umebarikiwa. Wewe ni mwenye bahati, na bahati sio tu bahati, bahati nzuri. Wewe ni mwenye bahati ambayo bahati nzuri katika maisha yako. Isipokuwa unaweza kuwa unapitia changamoto, isipokuwa unaweza kuwa unapitia mambo mazito, unaweza kuwa unapitia aibu, unaweza kuwa unapitia vita, unaweza kuwa unapitia ukosefu, unaweza kuwa unapitia wasiwasi fulani, lakini Bwana amenituma na ujumbe nikueleze wewe mpendwa msikilizaji na mtazamaji wangu asubuhi ya leo, ya kwamba wewe ambayo unasikia, wewe ni wa bahati. Wewe ambayo unasikia, wewe Bwana anakupangia mema. Wewe ambayo unanisikia, wewe Bwana anapanga kukuinua. Andiko ambayo tumesoma mpendwa msikilizaji inaongea kuhusu
Isaka mwanawe Ibrahimu. Biblia inasema ya kwamba kuna wakati kulikuwa na njaa wakati wa Ibrahimu. Na hata wakati wa Isaka njaa ile ilikuwa wakati wa Ibrahimu iliyotokea tena. Hata wewe wakati huu ambao uko na shida, nataka nikuambie kwamba shida ambayo uko nayo, kunaye wale ambao tayari wamekuwa na hiyo shida. Hali ya ukosefu ambayo uko naye, kunaye wale ambao tayari wamekuwa naye. Hali ya vita, hali ya ukosefu, hali ya ugonjwa, hali ya cases ambayo uko naye, hali yoyote ambayo uko naye sio hali ya kwanza. Mimi nasema ya kwamba wakati wa Ibrahimu kulikuwa na njaa na wakati wa Isaka kulikuwa pia na njaa. Mimi nasema ya kwamba kulipotokea njaa nyingine kama ile iliyokuwa wakati wa Ibrahimu. Pendwa msikilizaji, asubuhi ya leo nakuja nikuambia ya kwamba unaweza kuwa uko na hali ambayo inakutatanisha. Unaweza kuwa uko na hali ambayo ni ya aibu. Unaweza kuwa uko na hali ambayo inaleta uoga katika maisha yako. Unaweza kuwa uko na hali ambayo unapitia asubuhi ya leo, hali ambayo unajiuliza ya kwamba itawezekana aje. Lakini Bwana amenituma na ujumbe. Kama utaamini hii ujumbe wa Bwana, basi wewe ni bahati. Wewe uko na bahati. Andiko inasema, ambia waadilifu ya kwamba wao ni wabahati. Ambia wale ambao wanasikiza neno la Bwana ya kwamba wao ni wabahati. Ambia wale ambao wanangoja Bwana ya kwamba wao wako na bahati. Nimetumwa na ujumbe ya kwamba nikuambie, kama unasikiza, kama uko tayari kusikia, kama uko tayari kungoja, kama uko tayari kuvumilia, kama uko tayari kusikia hii ujumbe ya kwamba wewe uko na bahati. Neno ambayo Bwana ameniambia nikuambie, mtu yeyote ambaye ako tayari kuvumilia, mtu yote ambaye ako tayari kupiga magoti yake chini na kuomba, mtu yote ambaye ako tayari kungoja kwake Bwana ya kwamba yeye ako na bahati. Andiko ambayo tumesoma katika kitabu cha Mwanzo inasema ya kwamba kulitokea njaa. Wanaweza kuwa kuna njaa ambayo uko naye, kuna hali ambayo inakutatanisha, kuna ukosefu ambayo imekufunika, kuna aibu ambayo inakulenga asubuhi ya leo. Pendwa msikilizaji, Bwana wa majeshi amenituma nikuambie kwamba utakaposikia neno la Bwana, utakaposikia hili neno, utakaposikia na kuamini na kutegemea Bwana katika hii hali, Bwana wa majeshi ataonekana kwako. Bwana wa majeshi atakufunika. Bwana wa majeshi atakuzingira. Bwana wa majeshi atakuinua tena. Kwa sababu gani? Yeye ndiye mwenyewe ndiye anasema ya kwamba neno lake iko na nguvu, neno lake iko na uweza. Utakaposikia neno la Bwana, utaona uweza wa Bwana. Utakaposikia yale ambayo Bwana anasema asubuhi ya leo, kulingana na hali unapitia, kulingana na vita imekulenga, kulingana na cases imekulenga, kulingana na watu wameinuka kinyume na wewe. Andiko inasema ya kwamba kuna njaa iliinuka kinyume na wana wa Israeli. Na hata Isaka mwana wa Ibrahimu, mtoto wa imani, alifika mahali ambapo alikuwa anatoka anaingia Misri, anatokiwa anatoka, lakini jambo moja alifanya ni kwamba alisikia sauti ya Bwana. Asubuhi ya leo, mtoto wa Mungu, sikia sauti ya Bwana. Na hali yako hiyo, sikia sauti ya Bwana. Na vita ile unapitia, sikia na sauti ya Bwana. Na mambo yale unapitia, sauti ya Bwana inasema ya kwamba ngojea Bwana. Biblia inasema ya kwamba Isaka pia aliamua. Watu wengi walikuwa wanateremuka kule Misri kutafuta msaada, kule Misri kutafuta vile watakula kula na watoto wao, kule Misri kutafuta vile watakavyoendelea na mtoto wao. Watu wanatafuta maisha, lakini nimekuja nikuambia asubuhi ya leo ya kwamba yule ambaye atangoja kwake Bwana, huyo ni wa bahati. Yule ambaye ataamini Bwana, huyo ni wa bahati. Andiko ambayo tumesoma mpendwa inasema vizuri sana ya kwamba Ibrahimu, Isaka mwana wa Ibrahimu, alikuwa na njaa. Njaa ilitokea, na hata yeye njaa ikamfikia, na akaamua kuenda Misri, lakini Mungu akatoa sauti, Mungu akamstoa sauti. Ni wakati ambayo Bwana anataka tusikie sauti yake, ni wakati ambayo Bwana anataka tusikie. Wapendwa, kuna hali ambayo tuko nayo katika nchi yetu, kuna hali ambayo tunapitia katika Kenya yetu, kuna hali ambayo ya ukosefu, kuna hali ya pesa, ya ukosefu ya pesa, kuna hali ya ya ugonjwa, kuna hali ya yote ambayo unaweza kuwa unapitia. Bwana wa majeshi asema hivi,
ya kwamba ngoja kwake, ya kwamba usiwe na wasiwasi, ya kwamba wacha kukimbia left, right and center. Yeye ni Mungu ambaye anakumbuka watu wake. Yeye ni Mungu ambaye anainua watu wake. Yeye ni Mungu ambaye anasimama na watu wake. Yeye ni Mungu ambaye anavumilia hali zote. Hakuna hali ambaye hawezi kubadilisha. Wacha wasiwasi, wacha kukimbia mbio, wacha kukimbia bila kujua ya kwamba unatoka wapi. Wacha kutoroka hiyo hali. Bwana wa majeshi anakuja kuinua. Bwana wa majeshi anakuja kusimama na wewe. Bwana wa majeshi amenituma nikuambie ya kwamba wewe ni mwenye bahati. Kwa sababu gani? Hujatoroka. Kwa sababu gani? Bado unaomba. Kwa sababu gani? Bado unatumainia Bwana. Kwa sababu gani? Bado unaona ya kwamba hata kama unapitia hali ngumu, Bwana anakuja kutokea. Andiko inasema katika kitabu cha Ayubu moja, kuanzia moja penyewe, ya kwamba Ayubu alikuwa tajiri sana, ya kwamba Ayubu alikuwa mtu ambaye alikuwa na mfugo nyingi, Ayubu alikuwa na mazao, Ayubu alikuwa na wafanyikazi, Ayubu alikuwa na mali nyingi, alikuwa na mifugo nyingi, alikuwa na vitu vya kupendeza, watoto wazuri, jamii nzuri. Lakini adui shetani, yule ambayo anapanga mabaya kuhusu maisha yetu, alimuinukia Ayubu mtumishi wa Mungu na akafanya hakikisha ya kwamba kwamba Ayub amepoteza familia, ya kwamba Ayub amepoteza mfugo zake, ya kwamba Ayub amepoteza kila utajiri, Ayub amepoteza wafanyikazi, Ayub amekuwa mtu ovyo. Tena unaweza kuwa ulikuwa tajiri, lakini sasa hivi unapojiangalia unaona ya kwamba wewe umekuwa watu ovyo. Wale ulisaidia ndio sasa hivi wanapokutazama, wanaona wewe sasa huna msaada yoyote. Wale ambao umeshika mikono ndio wanakutusi. Wale ambao umekuwa kwa bosi yao ndio sasa hivi wanapokuangalia wanaona mtu mwingine ambaye hana chochote kizuri. Lakini niko na ujumbe nzuri. Andiko inasema ya kwamba ambia watu waadilifu, ambia watu ambao wamekuwa waaminifu, ambia watu ambao wamekuwa msaada kwa maisha wengine, ya kwamba watakula kwa matunda ya kazi ambayo wamefanya. Watakula kazi ambayo wamefanya, itafanya wainuke tena. Wapendwa msikilizaji, nimetaka nikuambia asubuhi ya leo ya kwamba miujiza yako itatoka tu kwa kazi ambayo ulikuwa umefanya. Miujiza yako itatoka unapozidi kutafuta Bwana. Miujiza yako itatoka unapozidi kuinua jina la Bwana. Miujiza yako itatoka unapozidi kutumainia Bwana, unapozidi kuambia Bwana ya kwamba yeye ndio tegemeo, ya kwamba yeye ndio msaada wako, Bwana ndio nguvu yako. Unapozidi kuambia Bwana ya kwamba wewe sio mtu wa kubadilika huku na huko, wewe sio mtu wa kutafuta msaada yote, msaada wako hutoka kwa Bwana. Andika ambayo tumesoma wapendwa, inasema ya kwamba Mungu akanena na Isaka ya kwamba Isaka usichomoke, Isaka usiende Misri, Isaka usikimbie, ngoja tu hapa nitakubariki. Na mahali ambayo tumesoma inasema vyema ya kwamba mwaka huo Isaka akapanda. Bwana anatafuta mtu ambaye anaweza panda hata katika vita, mtu ambaye anaweza panda hata katika hali ngumu, mtu ambaye anaweza panda hata kama watu mambo ni ngumu, mtu ambaye anaweza panda hata kama vitu ni ngumu, mtu ambaye anaweza ngoja mahala pale, mtu ambaye anaweza ngoja, mtu ambaye hawezi toroka hali ambayo ni ngumu, mtu ambaye anaweza ngoja katika hiyo familia, mtu ambaye anaweza ngoja vitu ambayo ni vitu zifike mahali anaona wema wa Bwana, hata kama mambo ni ngumu, anaweza ngoja kwa magoti, anaweza ngoja kwa maombi, anaweza ngoja kwa kusoma neno la Bwana, anaweza ngoja kwa uvumilivu. Mungu anangoja. Ndiko nasema ya kwamba Ayubu alingoja katika hali mateso. Ayubu alingoja katika hali ngumu. Ayubu alingoja. Andiko inasema unaposoma Ayubu mwisho kule 42 ya kwamba ikafika wakati Ayubu akarudi katika mawazo yake, na Ayubu akaombea marafiki zake, Ayubu akatengeneza uhusiano wake na Mungu tena. Na andiko inasema katika hiyo 42 ya kwamba Ayubu mwenyewe alikuwa mtu ambaye ana sasa anaombea na anaomba msamaha na anarudi kwa marafiki zake anawaombea. Andiko inasema ya kwamba Mungu alimrejeshia Ayubu vitu zake. Wapendwa, hata wewe nimekuja nikuambie ya kwamba wewe ni wa bahati.
wewe na majeshi ako tayari kurejesha. Unapozidi kuvumilia, unapozidi kungoja, unapozidi kutumainia Bwana, Bwana anarejesha vitu mapya. Bwana anarejesha vitu ambayo zimepotea. Bwana anarejesha vitu ambayo inakaa ngumu. Nimekuja nikuambie wapendwa, mpendwa msikilizaji, ya kwamba wewe ni mwenye bahati. Zidi kungoja Bwana. Andiko inasema ya kwamba hiyo mwaka Isaka akapanda. Ni wakati wa kuendelea kuomba. Ni wakati wa kuendelea kuinua Bwana. Wenye bahati ni wale ambayo watainua Bwana, mambo iwe nzuri, mambo iwe mbaya. Wenye bahati ni yule anasikia sauti ya Bwana. Isaka akasikia sauti ya Bwana. Hata mimi nimekuja nikuambie siku ya leo ya kwamba katika vita zako, ya kwamba katika hali yako ngumu, ya kwamba katika aibu yako, ya kwamba katika hali ambayo imekushika, wapendwa, Bwana anasema ya kwamba wewe ni mwenye bahati. Utakuwa mwenye bahati kama unangoja kwa maombi, kama unavumilia kila hali na unasema ya kwamba mimi sitoki hapa, mimi naendelea kuita Bwana, mimi naendelea kungoja Bwana, mimi naendelea kutumainia Bwana. Unangoja mahala pale. Biblia inasema ya kwamba katika hiyo inchi kavu, katika hiyo inchi ya njaa, katika hiyo inchi ambayo mambo ni ngumu, andiko inasema ya kwamba Isaka akapanda katika hiyo jangwa. Hiyo hapo ndio Isaka akapanda katika hiyo hali ngumu, katika hiyo njaa ndio Isaka akapanda. Isaka akavumilia. Isaka akakaa mahali pale na akalima. Isaka akakaa mahali pale na akachukua mbegu na akaweka katika udongo, katika hiyo njaa. Bwana wa majeshi anataka wapendwa, ni wakati wa Februari, ni wakati ambayo mambo ni ngumu. Bwana anataka wakati kama huu, wakati mambo ni ngumu, uwe na ndoto, uwe na jambo ulikuwa naomba Bwana, anza kupanda kitu, anza kuendelea kuambia Bwana ya kwamba hii ndio mwaka na unaweka kitu. Mimi nasema ya kwamba na Isaka akapanda wakati hiyo ngumu. Isaka akapanda, Bwana akatazama ya kwamba Isaka anamtii. Bwana akatazama ya kwamba Isaka anamtafuta. Bwana akasikia ya kwamba Isaka amesikia sauti yake na akalima, na Isaka akapanda. Isaka akafanya kila jambo. Biblia inasema ya kwamba ilipofika mwishowe, Isaka akavuna mara 100. Isaka akavuna mara 100. Wapendwa, hata wewe kuna hii ndio mwaka Bwana aliahidi ya kwamba ni mwaka ya kupanuliwa. Haimanishi ya kwamba vitu zitakuja. Hata katika hiyo hali ngumu, Bwana wa majeshi anataka kuona kama unapanda. Bwana wa majeshi anataka kuona kama unajitokeza. Bwana wa majeshi anataka kuona kama kuna kitu unafanya. Bwana, andiko inasema ya kwamba Isaka sio tu ya kwamba hakuenda Misri katika hali ya kusikia sauti ya Bwana na kukosa kuenda Misri. Watu wote wanapoenda Misri, Isaka akabaki. Watu wote wanapoenda Misri, Isaka amepanda. Mpendwa msikilizaji, nataka nikuambie ya kwamba ni wakati ya kuweka mbegu yako katika mchanga. Ni wakati wa kujitokeza na kupanda katika hali ngumu. Bwana anaenda kubariki kazi ya mikono yetu, sio maongeo, sio yale ambayo tulikuwa tunawaza. Ni wakati ngumu, lakini Bwana anasema ya kwamba ambia watu ya ubadilifu, watu ambayo wanajua ya kwamba wanateseka lakini wanangoja Bwana, ya kwamba hii ndio mwaka ambayo wataona baraka ya Bwana. Watakula jasho lao. Wapendwa, toka nje ili weke jasho. Toka nje ili jasho lako ionekane. Toka nje ili ufanye kitu ambayo utasema ya kwamba katika mateso yangu, katika dhuruba ambayo nimepitia, nimeona Bwana. Hii mwaka ni mwaka yetu ya kuimba ya kwamba nimemuona Bwana anatenda maajabu. Nimemuona Bwana ameniinua. Atakuinua kwa nini? Atakuinua kwa kazi ambayo umefanya. Watakula kwa matendo yao, watakula kwa maombi yao.
yao, watakula kwa uvumilivu wao, watakula kwa yale ambayo walitenda, watakula matunda ya kazi ya mikono yao. Hiyo ndio jambo ambayo Bwana ameniambia. Niambie kwamba mtu yote ambaye anateseka, niambie mtu yote ambayo anateseka ya kwamba watakula matunda ya jasho lao. Mpendo msikilizaji, nataka ni kuambia jambo moja ya kwamba Isaka alibaki mahali sio ya kubaki. Isaka alibaki mahali pale, na sio tu kubaki, alibaki na akaweka imani yake katika matendo. Alibaki na akaweka imani yake kwa matendo, sio tu kubaki na kulia, sio tu kubaki na kunyamaza. Ni wakati wa kuweka. Kama umeamini na unasema ya kwamba hii ndio wakati, wapendwa, baki na uweke matendo yako katika kazi, baki na uweke maombi yako katika kazi. Fanya jambo, Bwana anangoja kuona kama unafanya jambo. Bwana anataka kuona kama imani yako, imani bila matendo ni imani ambayo imekufa. Imani ambayo inatenda ndio imani ambayo Bwana anainua. Andiko inasema, mpendwa, ambia mwadilifu ya kwamba ataona mkono wa Bwana. Ambia mtu yeyote ambayo anaomba ya kwamba maombi yake haitaenda bure. Pendwa, wewe ndio Bwana amenituma niseme kwako ya kwamba utaona mkono wa Bwana. Usinyamazi, usinyamaze mzazi mwenzangu, usinyamaze baba mwenzangu, usinyamaze mtumishi mwenzangu, usinyamaze. Biblia inasema ya kwamba ambia watu waadilifu ya kwamba wao ni wenye bahati. Chochote wanayoifanya haitaenda bure. Chochote wanayoifanya haitaenda kwa lawama. Chochote wanayofanya hawatajilaumu. Hiyo haitaenda bure. Nataka tu niseme kwa kila mmoja ambayo ananisikia ya kwamba Bwana akona nia ya kuinua wewe. Bwana akona nia ya kufanya wewe uwe ufanikiwe. Lakini inuka. Weka yote ambayo unafanya katika matendo. Weka imani yako katika matendo. Anza biashara fulani, anza kazi fulani, anza inuka na ulime shamba na Bwana anaenda kubariki. Anza katika uchungu hiyo, panda, anza ka biashara, anza ka project, anza kitu, Bwana anaenda kuinua. Ambia waadilifu ya kwamba hii ndio mwaka yao ya kuinuliwa. Ambia waadilifu ya kwamba wako na bahati. Wapendwa waadilifu, mpendwa muombezi, mpendwa yule ambayo anajitolea, mpendwa yule ambayo anaamini Bwana, ni mwaka wako wa kuinuliwa, ni mwaka wako wa panuliwa, ni mwaka wako. Jitokeza, Bwana anakungoja nje. Bwana anakungoja, unapotoka nje utaona mkono wa Bwana, utaona ushindi wa Bwana, utaona uweza wa Bwana, utaona uweza mamlaka ya Bwana. Bwana wa majeshi anasema ya kwamba amejitokeza. Yeye sio mtu ambaye anataka watu ambayo wamenyamaza. Waadilifu ni wale ambayo wameamua ya kwamba jasho langu haitaenda bure. Nataka niombe na mtu siku ya leo, nataka niombe na mtu mpendwa, ya kwamba kazi ambayo utafanya, maombi ambayo utafanya, huduma ambayo utafanya, kusaidia watu ambayo utafanya, haitaenda bure. Umekataa kwenda katika dhambi, umekataa kwenda katika mambo ovyo ovyo, umekataa kufuata vitu zingine ambayo sio mapenzi ya Bwana. Mpendwa msikilizaji, Bwana wa majeshi amenituma niwaambie wewe ambayo umeamua kumtafuta ya kwamba utaona wewe mwadilifu, ya kwamba wewe ni wa bahati. Wapendwa, bahati yako inaenda kuonekana. Nataka niombe na mtu siku ya leo, niambie mtu mmoja ya kwamba utaona ushindi wa Bwana, ya kwamba utaona uweza wa Bwana, ya kwamba utaona ushindi wa Bwana, utaona baraka ya Bwana, utaona ushindi wa Bwana. Wewe ambaye unanisikia asubuhi ya leo, nataka niombe na wewe, nataka nikuelekeze ya kwamba jina la Bwana inaenda kuinuliwa juu ya juu. Kwa nini? Hujakuwa mtu ambayo ameketi tu, umekuwa mtu ambayo amesema ya kwamba Misri siendi, nataka ningoje Bwana hapa. Hata kama katika hiyo familia kuna dhuruba kale, katika hiyo dhuruba ambayo umengoja, Bwana anakuja na tuzo lake. Na nataka nikuambie, endelea kupanda matendo mazuri katika maisha ya hiyo familia, katika maisha ya watoto wako. Endelea kuonyesha upendo kwa hiyo familia, endelea kuonyesha kujitolea kwa
kila jambo unayofanya. Endelea kujionyesha ya kwamba wewe ni mtu mwadilifu. Ambia andiko inasema ya kwamba ambia mtu mwadilifu ya kwamba wataona, watakula hiyo kilio ambayo unalia, hiyo kujinyima ambayo unajinyima, hiyo raha ambayo unajinyima. Wapendwa, utaona matunda yake. Nataka niombe na mtu mmoja. Bwana wa majeshi amenituma nitangazie watu, nitangazie msikilizaji ya kwamba yeye ni wa baraka, yeye ni wa bahati, yeye ameinuliwa, yeye ambaye ananisikia, huyo mtu ameinuliwa. Nataka niombe na mtu ambaye anasema ya kwamba nimevumilia. Wapendwa, umevumilia familia, umevumilia biashara, umevumilia ndoa, umevumilia maombi, umevumilia hali ngumu. Bwana amenituma kwako nikutangazie katika maisha yako ya kwamba wewe ni wa bahati, wewe ni wa bahati nzuri, wewe ni wa bahati, wewe ambaye unanisikia ni wa bahati. Nataka niombe na mtu mmoja mahali popote uko, shika tu TV yako mahali popote uko, inama tu chini, niombe na wewe ambaye unanisikia. Bwana amenituma nitangaze ya kwamba wewe ni wa bahati, wewe ambaye umeinuka asubuhi ya leo ili unitazame hapa kwa runinga. Nataka nikutangazie ya kwamba wewe ni bahati. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na kushukuru kwa mpendwa huyu anayenisikia, kwa mpendwa huyu anayeinuka asubuhi ya leo ili asikie hii. Amepitia hali ngumu, amepitia uchungu, amepitia aibu zingine za maisha, lakini umeniambia nimtangazie ya kwamba mwadilifu ataniwa bahati, atakula kwa majasho lake, atakula kwa kazi ambayo amefanya, mambo zake haitaenda hivyo ovyo, amevumilia. Andiko inasema ya kwamba mtumishi wako Isaka akavumilia kutoenda Misri na akaona mkono wako. Hata huyu ambaye amepiga magoti, hata huyu ambaye ananisikia, natangaza ya kwamba ni wa bahati. Kwa sababu gani? Bwana, wamevumilia vita, wamevumilia aibu, wamevumilia wakifanya kazi. Baba, bariki kazi ya mikono yao. Baba, wainue, washindanie. Watoto wetu wanayosoma hawatakuwa mkia bali watakuwa kichwa, katika jina la Yesu. Natangaza ya kwamba Bwana, hata hii Lolwe TV imevumilia hali ngumu, lakini Bwana wa majeshi, natangaza kuinuliwa kwa hii TV katika jina la Yesu. Inua kila mwenyewe Bwana, inua wafanyikazi wote, inua kila biashara wanayofanya kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Pokea sifa na utukufu kwa sababu wewe ni Bwana, katika jina la Yesu tumeomba, amen. Pendwa msikilizaji na mtazamaji wangu, nashukuru Mungu sana kwa sababu ya fursa ambayo nimepata na wewe ili upate kusikia neno la Bwana. Bwana amesema niseme kwako ya kwamba yeye ni Bwana ambayo anainua, na amesema nikuambia kwamba wewe ni wenye bahati. Amini hilo neno na italeta faida, itakuinua na Bwana atakutendea mema. Mimi mtumishi wa Mungu, mchungaji Leonard Omondi wa kanisa la God of Eternity Church ambayo tuko Dandora Phase 4. Namba yangu ni 0722 11 57 14, ama 0733 73 60 40. Namba yangu iko hapa kwa screen. Chukua namba yangu, piga simu na ama andika tu ujumbe kwangu, na nitakuwa baraka, nitaomba na wewe na Mungu awabariki. Tukutane wiki ijayo. Shalom, shalom, shalom. Eternal Father, I offer you.